Naye Winnie Odinga amezungumza kuhusu kukosekana kwa mkutano ambao ulifanyika hapo jana, Rais William Samoei Ruto akikutana na wale yala MPs ambao waliweza kuchaguliwa juzi. Na kama vile unaona hapo kwa screen mtazamaji, Winnie Odinga alizungumza na kusema kwamba yeye huo mkutano ulikuwa ni short notice, yeye hakuwa available ama alikuwa ameshikana, kwa hivyo hakuwa anaweza akafika pale. Lakini unafahamu kwamba Winnie Odinga tu ndio mtu ambaye alikosekana kwa huo mkutano, hata pia mtoto wa Kalonzo Musyoka aliweza kuhudhuria huo mkutano. Lakini mtazamaji, asubuhi nilikuwekea habari ambayo mbunge wa Suna East Junet Mohamed alizungumza na kusema kwamba Winnie Odinga hakungepatikana jana kwa sababu alikuwa anaendelea kutayarisha ama kujitayarisha kuhusu mkutano ambao utakuwa unafanyika kesho hapa Kamkunji hapa jijini Nairobi, ambao utakuwa ni wa kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo watakuwa wanakosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo Winnie Odinga amesema yeye hakuwa anajua, na kwa hivyo hakuwa available, na sio mambo mengine ambayo watu wanasema.